Nemc TV. Mazingira yetu, uhai wetu. Shughuli hizi za kuchimba mchanga zimekuepo. Watu walikuwa wanachimba, wanajipatia kipato, wanauza, wanajipatia kipato. So hii unahitajika. Lakini kosa ni nini? Kosa au tulivyokuwa tunakosea ni pale ambapo mtu anachimba badala kuondoa tu ule mchanga ulioletwa, anaondoa mpaka wa ziada. Kwa hiyo anazidi hata kile kina. Hilo moja. Lakini la pili, mtu akiwa anachimba akishaona kwamba kuna sehemu nyingine unakuta pembeni wa mto kuna michanga ipo, kwa sababu ardhi yetu ina michanga sehemu nyingi, na hasa kwa upande wa pwani, ukanda wa pwani ikiwepo Dar es Salaam. Akiona kwenye ukingo huku kuna mchanga, basi yeye anachimba kuelekea kule kwenye mchanga, kwenye ule zile kingo. Anavochimba kwenye zile kingo, maana yake ni kwamba zile kingo zitavunjika kwa sababu umeshapunguza ule uimara. Na pia unakuwa umeshabadili nani ule mkondo, kwa sababu umelazimisha sasa maji yatakavyokuja yaelekee kule ambako nani umechimba kuelekea kwenye kingo. Na inavyoelekea kule, maji yenyewe yanazidi tena kuchimba na yenyewe. Kwa hiyo unaona kwamba kuna vitu viwili viko pamoja vinafanyika. Na mbaya zaidi ni pale ambapo amechimba hapa, ameacha kuna gogo limekuwa hapa, au amekutana na tope, lile tope akaliacha lilivyo, akaendelea kuchimba kwingine. Kwa hiyo maji yanavyokuja yanakutana na kizuizi au cha taka au cha tope. Yanavyokutana na kile kizuizi yanafuata kule ambako tayari yeye ameshachimba kutoa mchanga kwenye ule ukingo. Unavochimba kule, wewe umechimba na maji yanakuja naongezea kuchimba, kwa hiyo kumomonyoka kwa kingo na kuharibika. Matokeo yake kama kuna nyumba karibu itaanguka. Kwa hiyo unabadilisha mkondo wa maji, ule mtiririko wa maji kwenye mto. Sheria yetu ya usimamizi wa mazingira ya mwaka 2004 kifungu cha 57 kifungu cha kwanza kinakataza shughuli zozote za kudumu na ambazo zinaweza zikaleta athari hasi katika mazingira. Kwa sababu sisi tunaangalia mazingira, upande wa mazingira. Hatutaki iathirike, kwa sababu unapoathiri mazingira unaathiri uhai endelevu. Mimi huwa nasema kwamba mazingira ni uhai endelevu wa binadamu. Kwa hiyo chochote tutakachofanya mwisho lazima kitaturudia sisi binadamu. Kama sio sisi tunaoishi sasa hivi, basi kizazi chetu au vizazi vyetu. Kwa hiyo tunaangalia uendelevu wa uhai wa binadamu. Kwa sababu ya hali halisi ya mabonde na mito yetu, kutokana na athari ambazo zipo au zinaweza zikajitokeza ambazo ni athari hasi, sheria imeelekeza kwamba ni marufuku kufanya shughuli zozote za kudumu au ambazo zinaweza zikasababisha athari kwa mazingira, athari hasi. Uchimbaji wa mchanga katika mito na mabonde unaweza ukasababisha na umekuwa ukisababisha mimomonyoko, na haswa kwenye kingo za mito. Na kunavyokuwepo na mmomonyoko na haswa kwenye kingo za mito, kwa tabia ya mto, sayansi ya kawaida tu ya mito inabeba mzigo, iwe ni mchanga, taka, sehemu moja, lazima ifike mahali iweze kupunguza ule mzigo, itue ule mzigo. Hiyo ni sayansi tu ya kawaida ya mito. Kwa hiyo unapomomonyoa sehemu nyingi, sehemu nyingine kule ukanda wa chini inaenda kutua ule mzigo. Wanasema ina deposit ule mzigo. Sasa inachobeba huku juu, inabeba mchanga ambao ndio umemonyelewa, lakini unabeba pia vizuizi vingine kama taka ngumu na vile vile tope. Sio sehemu zote ni mchanga tu. Nemc TV. Mazingira yetu, uhai wetu.